studioni hii leo tunaangazia mambo mengi tu, na hii leo kwenye mduara tulikuwa tunazungumza, je, kama humpendi mbona unachukua zawadi zake? Na mimi nasema naungana na hiyo kabisa, nasema kwamba kama haumpendi usikubali kuchukua chochote kile kutoka kwake. Je, wewe pia kumbuka unaweza kujadili ama unaweza kututumia maoni yako kuhusiana na mjadala huo tu. Ni vipi utafanya hivyo? Unatembelea mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Twitter na pia YouTube, ambapo pia mazungumzo hayo yanapeperushwa moja kwa moja. Tuache ujumbe wako tupate kufahamu. Je, kama simpendi mtu nichukue zawadi zake ama niziache? Sasa Abdalla, ulikuwa unasema kwamba wanawake hatujui kupenda. Hebu tuambie kivipi? Na nadhani kwamba wanawake ndio wanaopenda zaidi, manake mwanamke ata kuonye kuolewa. Mwanamke anaolewa na mwanaume mmoja, lakini wanaume utapata na wanawake wanne. Sasa sijui anawapenda vipi hao wote. Ni kwenye jinsi nilivyosema, lakini mimi kauli yangu kidogo imeseleseka kidogo. Kidogo tu, si sana. Naomba nikwambie kitu kimoja dadangu. Nini maana ya mapenzi? Mapenzi mwanzo ni kipofu. Mapenzi hesabu. Mapenzi jamani inuni. Lakini nyinyi jamani, nyinyi roho yenu ni kama jokovu, inaweka mambo mengi sana. Nikikukosea hata unajua kama mwanaume lazima kudanganya na nikupate. Kama mwanaume nyinyi wenyewe mnasema mkono mtupa ilambwi, nitakudanganya mimi jamani? Unaona ile bahari, niko na hakimiliki ya bahari, hiyo ni ya kwangu. Njoo wewe, ukisikia hivyo utakuja. Sasa ukishagele ukishenge kwa nyumba, hata maji kutumia na nunua yani maisha na kwa majabambanyo. Na hapo jamani utaanza kukumbuka aliniambia bahari ni yake na maji yenyewe hapa ni tatizo. Kulikoni sasa nyinyi mnaanza kuangalia vitu vingi, mnaanza na nini, na wakati roho yako ishatoka kwangu. Ni hivyo hata kama unaniletea chakula jamani, nakwambia kwamba mimi nakaa hapo chakula unarusha kana kwamba tunacheza tennis kwa uwanja. Ndio hiyo, mimi nashikilia isianguke. Maji ya kunawa, nasema kwa jamani, mke wangu wapi maji ya kunawa? Nenda unawe kule kwa sinki, kwa nini mbali kuna sinki? Ona mambo kama hayo. Lakini sisi kama wanaume si ndio tunajua kupenda? Mimi utanitusi, utanifanyia nini? Na nyamaya tu nakuja nakwambia jamani, mke wangu vipi, tuvumiliane na nini? Lakini hamutaki kusikia jambo kama hilo. Mwanamke roho yake ikishatoka imetoka. Mwanzo hiyo jambo la kusema kwamba mwanamke anakupatia zawadi. Tangu lini ukasikia kwamba mwanamke anapea mwanamume zawadi ama mtoto wa kike? Zile vest wakati wa siku yako ya kuzaliwa na niniyo? Ni kuwekeza, unawekeza, unapiga darubini mbali ya kwamba hapa maisha tukakwenda vipi? Unapiga darubini, wanaweka, wanawekeza. Ngoja, anawekeza kwenye ni banki. Si unakuja kutumia kwa maisha baadaye? Maisha baadaye kitu gani? Vest unavaa wewe. Sasa unapewa vest alafu ajevaa yeye. Nilimnunulia siku hizi mimi nalaiva. Lakini mimi nikikupatia, nimekupa, sikumbuki, si usijali. Pochi langu ni yule, nasema kwamba ndio cha kwako. Mwenyewe nyinyi mna msemo ya kusema kwamba pesa zake ni zetu, zangu ni za kwangu mimi mwenyewe. Nyinyi mwenyewe ndio mwasema hivyo. Sasa ni mapenzi hiyo? Je, ni mapenzi hiyo? Mapenzi aliyonayo ni mtoto wa kiume. Sisi wanaume ndio tuna mapenzi, tunajua kupenda. Mimi nitakupenda, nitakuweka, utakula mwenzako nyumba ndogo pia vile vile. Nimemweka kule anakula vizuri, nikitoka kule nimekuletea zawadi, mke wangu ndio hii. Na lakini wewe ukishatoka kwangu roho yako imetoka kabisa. Unakumbuka tu jamani, huyu siku ile nitakuweka kwa chupa, wewe nitakutoa baharini. Au mimi nani? Ndio nyinyi jamani.